Pia kofia baba, tunakuheshimu, tuambia ukombozi umefika. Ukombozi wa kupiga vijana jana marungu usiku, watoto wamekosesha usingizi na yeye kwa mheshimiwa. Kweli kabisa. Kabisa ni watoto kama wako tunate. Eh? Tusaidie, tusaidie na tembe. Ukombozi ni hiyo rungu kweli mheshimiwa. Baba, kama ni kitambulisho na tee, hata baba mimi nilikuwa mmoja baadhi yenye walikupigia kura niko naye hapa. Hiyo ofisi sisi ndio tulikuwa mtu wako nayo. Baba, baba tu baba. Ni haki kweli. Swali nyenda kuuliza baba yangu. Natembea. Sisi kwa kabeti kwa mmoja baadhi hata watoto wa studio ni wamejulumiwa usiku walikuwa baadhi ni walishangilia sana. Ndipo naenda ni atau. Eh. Mheshimiwa, saidie. Hata wenzetu saa hizi penye wapo kuahidi wengine kazi kama wakubwa sisi si mpato still students. Tunaomba kama mtu kama hiyo ndio anatuambia saidie kuliko kupigwa rungu. Wengine wametekuliwa hata penye wamepelekwa sisi hatufahamu. Tunaomba baba ufuatilie kurejeshe watoto waongeleshe polepole. Iko kuita watu watoto wanaikonga mkutana hata kuna wazungu wanatusaidia. Wadhamini ni kutoka kado mheshimiwa wanakuja kutusaidia na wewe huko. Sema kweli wana kushinda wewe na wewe ni mtoto wetu wa Tanzania. Hawa watoto wenye wanapigwa wewe ulilelewa labda kwa shakamu kwezi tu hapo nyuma video ulifanya. Hata sisi tuko na wazazi na wazazi wa kiwezi. Na kuheshimu wewe ni baba yetu. Tusaidie.